Gagawin ko. Kita kang boya. Ah! Ay, ito siya naman babalasan eh. Nakanaman sana. Sana yung hausan yung kapsanan. Ito na dyan eh. Una bulan dito din mo ba jita ko dong ta ko dito dito ba bala mai sang gusto una bulan dito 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 yani koko sio kwa hadirasho yani anakuthamini nambi yani kitu kile kusukutangaza na ndo na nyumba yani mimi nikuanza kila kitu uliye uvale uishipo kalu mkongo nikunika nikutibu kisha kusinga gulu kwa gharama na mpaka unende ukasiri. Jambo toto. Haya nakumiss, nakutamani. Nakutamani jirijiri yani. Nakutamani sana. Aku ndak kasih. Tahu. Nakutamani. Karibu. Asante. Ndani. Ndani smana. Hai, berzak baruan. Ah, baruan, gagalak tu. Smana pun. Aku pun di sini. Asna toto. Asna toto. Guru. Wid hanam tu sadra ni uzira lap. Ni charo ndaza kalaha lakini nadhania na yeye tabu labu ni mchewe huko lakini mbona hakakufuzu. Ndio sasa kama telefoni. Ay. Wani kali ko konze? Takura kita yar. Ndarya mo ndao ga. Bara kunza toto. Ndarya amo ndao ga panza. Ay, yako sana karibu. Wafula yenyi. Akanirum. Runga nakari. Akuza. Ukakita banyuka huni. Akuza huma wana mkumi. Kama kwa. Ah! Nakuza yoni na misaji yine. Ada yoni misaji. Sinang guna ko bilang malaya sa diyan. Nakwamba ni Cleo Simon. Una ay marata siya na siyang ko.
Kali na tabiani ni kinyang kini ako. Abun pas, abun pas. Bukan na lang kung nasiya ko ang kung bakit siya halaya pa ko mi. Bukan na siya halaya pa ko. Bukan na lang han. Una na lang ni. Uno ni han ni uno. Kyo na ato he buka to. Kita kala kipop we. Kita kala kipop. Kona to yu yu kuma na to ma. Ama kona to. Ama kona to. Ama kona to. Kita kau boya. Ah, aku sama ni tak balasan ni. Tak nak balasan ni. Tanya aku sana tak sana. Bukan macam ni. Ah, aku nak bulan itu bini. Apa juta aku dah beli tak beli tak beli balak. Masih yang gosip. Aku nak bulan itu bini. Jaga dia. Orang nak kau sana. Orang macam ni. Sana wakrana na ino nakatana kong girani ko puta kumlam anakulamu sa uta kumujibo kasama bubo o kamara si mun eh wala na kung shuli kana tuto dote yani koko siya ko halira siya yani anakutamini Mimi ada na maoni kidogo malangambire. Romradi amba ore papanga kutenge. Romradi aku kamba papanga kutenge. Ore naona ario kuku. Kuapange mara mbili. Akienyeji na grade. Kwa sababu kufika agredi ya kenye na onasi tatoto kwa sabu kuna atuwa angine mkana manahenza kukwa kenye na angine manahenza agredi kukara kuna kiristika ino hizo mbili ndakala sinasaidia mfakiza mala agredi ya napata mfakiza mala wa ino wa kenye jino wanapata hadi unaonaje. Kangu, no nadi. No, ni kasiungu. Una baadhi. Kora. Nina, apa nak? Ia, sekarang ni nak main rekupir. Jago sih kita kelas itu ramai belum nang. Jago sih kita kelas itu ramai. Hah? Zambas. Jago sih kalau nak jago kuku akan bawa dah gule kuku kita furi. Ama boleh nak bawa sih. Tapi kita main nang belum aku. Tapi kangu ha, on sekarang ni nak main nang lagi ya. Kau busy tu lah. Pasu nguat sena. Oh nawe. Jadi boleh jangan hendak kerana aku tokari, haha. Mana jono na, jono jono dekam dia. Bentuk foto kau bisa. Kau ni jumpa. Nona. Nona lancang.
unaona inafumu. Hii basi mtu mbeka hiyo kama. Lakini kana kukelesha vipu na sumurira mchangu. Na henza utaratibu. Angalau ukelesi usikize. Lakini usazi usi natumbuvu na mambuga mana. Hago kana ukalonda unda zanya kiswa. Uga sumuri kika neto. Elawe bini sila. Mza kumisingi zira uwe. Habisi kusingi zira haya vino. Bawa mana nak bosan juga nona aku berada di mana tahu gos? Tahu ya nona ni bayi sampai dah ada kuku eh, macam ada kuku. Bawa kuku ada kuku, kalau dah ada kuku, kuku kare hakeh do kuku do mana nona juga nen? Ah, canggung nahu. Kalau dari hasil abu susu pun dah kila maru mas sabab pun dah sabab pun dah kau mesti beli tapi dihalang banyak. Ah, sudah sih. Tototot itu kalau manjuan nane nane, zaku ni tarat ibu tu kelih tu murir. Betul na, cuma baby nona nena moro mure we. Betul nana lagi ya. Ayah, uya aku kau buat tu asyik muka. Uya kau dah nukat tu. Sekarang kara lagi ini hisu. Sekarang kara, uya hendak kunjung pasir sabab buku enda u. Pasir ini depan beres sabab. Ayah bagi ya, muru apa? Ala tabu, mana pun lah semua kare haha kedua gocengnya. Baik, sekarang sembari dah hafikan lah, semasa kita. Kan gurauan Yustin, alam moroni. Oh, muka kau tak tinggal ni korun. Mana orang mula lucu haha, ada yang pasti. Siapa gurani muzo? Ibaran tabu. Hai, nampak ramai mama. Rid. Nampir. Sanita. Nampir. Kalau masih orang gali, orang dewan aja. Kamu nak fikir aja tu sudah masih. Maisha pega nani? Mbeno na maisha gaferi. Kama wale na maoni mangine kuhusu maisha ambago siga maini. Kuna kitu ambacho nabia kifikiria kwenye akili ya kwako. Ambacho unaona ukala kikitengeza ama kikitengeza. Kinadi magukala chamanu faa. Ili angalau kwenye vuna zima kuboresha maisha gehu ama kuongeza kipato kwa namna hiyo. Pofu timi mbe naona kila kitu kisa. Mtasona tabu, mana kala ni mulu meni na yetiwe kazungu wangu. Kimbola wikidze na shukuru na naracha kuri. Habe tabu hiko bai. Mtasona kala kuna tabu yoyosi. Kwenye hiyo kare, hiyo kare ndo. Natosha kare ya natakufikiria kitu kingine kabisa. Haa, fikiria ni. Kufikiria no hili. Zaidi ya. Haa, mende na maniza angu msena na wetas na tamukama. Bagina unantireba ya kala una maono gogosi. Mimi na manyamutu yoyo siari ye anaishi na anakiliti mamu na nafikiria kure. Lazima kale anamautu ambago anagafikiria mwakili ni. Na kakukala labda kigatengeza siku sinzazo zilabu nazi kakala mbizi kaboresha maisha zaidi. Lakini na kushangaa mchangu wewe kwa kuna kufikiria ro kabisa. Hata ukicha kuzacha kukutua kuzatwa visho gara kwa visho mimi sifikiria kure mimi. Kwa nukua anabesha? Kwa mbri kufikiri ya kuwe? Kwa nambira? Mwenye na mudomo mwenye uka nambira maisha ya sulu hizi chokwa kufikiri ya kuwe lazi. Kwa hivyo shabofuti, sifikiri ya kuwe?
si ambiro kana kuna akili nielewa ni zamboza ile mfano mchangu zamboza ile mfano tu ili kwamba nikuze kana kuna kitu ambacho nilifikiria pakitengeza mambo ni manji ya kuoga ambapo nalipata katika ndori na kuza unja kitu cha ambacho kwenye akili ambacho kufikiria na kona na jehera uzani msana kare ha ukanamba mimi kufikiria kumi akidamu kwenda sivyo vino namba kala tu wana hapo mfano wani wadwa kumbra mche wakala kufikiria kumi kala woro na manya sifikiria kura simpro ndo changa papata mpakwe sabe tago gana zaate gana zano ni noni gana zaate kiyishu na wendo zare una tabu tabu ya kumtana wewe kuna na vijo kara kidogo kara habde bin samehe nisamehe I'm not going to be able to do this. Ano acha yaka hakuna nisho marisho. Yani unajaribu kumushauri kumpa maoni ya kutengeza utuwa kukola majero. Yata nafikiria mangine genye. Habita ni utuwa kala mtu ta ukali unda mungu. Unda mtu kiza bevi. Chango yoyo. Kita kau boya. Ah, ini sama nih sama lesani. Bagaimana sani? Sani angusani persanan. Bukan macam ni. Mau nyuwe bawa apa? Ah, punya bukan itu bini. Mau ambil juta, kudang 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 juta, wakirana na ino nakata anakongira niku anakulamusa utakumujibu kwa sababu ukamare simu yani kuku shua kuhadirashu yani anakutamini Zagita. Zagita kapeleke nye. Rona nzali. Rehera be. Noku huluka kubibi ya zengita. Nika ilo kakazi zosi kamara. Ngurele tuku. Kena rehera be. Kazungu. Kale nenge. Kale nbizi mino. Santeno kukwambira ndirere chakura ndo nokudima amanwa. Ale mwenye awe. Ndakwenda mimi. Mimi ikazi zosanga mazichinzi hola muka. Benhano hano kuti haro haro. Worere tu. Nene kudima kuneshe mukiasi kicho. Ah. Ni uja kweho. Fara unasi kweshi. Ajaro chakuria. Uze uri. Na roho mwenga.
That's all coming. Pani wari hawani halani kale mpinga wa pako mimi. Kumboze na chakuri ya mulu ume, si utuwa, ni heshima. Heshima ya mwana. Mwana nanielewa. Kumboze na chakuri ya mulu ume, ni heshima. Inanyesa uhenzo na kumutamini. Uzara ukinambira ni kale chakuri ya mwenye jikoni, ndo kunambira ni besho. Pahali. Nyeshima ni kukutamini, kukutamini na kutamini kishoshosi. Mana mbuto mnambira chakuri ya we, na mifuga takunona vii. Kuyo kuno kuhale chakura kuni kila meza ani. Kure ndo ndato nyoka? Asu nika hali chakure na uwe. Hali chakure uwe. Elo nanzala ime. Elo nangana uchiku nanzala bulu. Kala ukundari ya hirje haho mro nikisikira nzala ndanka hali nze mifieke. Akabu miku. Kula lengwa inyawe paka zwaru kupigira meni. Sawa. Shobona yono misuli umaloni kwa kema umaloni hendezi. Mukahe wuhi kabur. Ah, mukahe. Mereka orang tak boleh ramai tengkau ni, kau gonya. Kau dah wot. Oh, Anita. Mukahe zila buka uria wot sakit. Ah. Kena orang nak nak draw rene draw nak. Ibu garam menandang mana ni cang? Nek tu nak cara bijak kau. Mimi ni cek kau. Apa kau tak hendak hish? Tak hendak. Kami berasa kerja bulan tu susah. Ikan kalzu, yo blue bandu ni dah naik nak kahana muka. Yo blue banding, benda naik ni, muka hewan je kan? Yang ni mimi musuh mimi. Be, ni dah kupa pesta utengi sekilas kicu. Unaendoka vile muka ya unazanyi vachia unani hakimu. Umesha gani hakimu? Magari hama ajuwe na. Pani undahendo azoki halapisa zingine upini huma nginda yukala muka hindi. Unangu umobosho muwe kasungu. Ndoweza kutenda kuhishi. Umobu. Uyu watu nda machai kapu haho. Ate kwa sababu muka hindi uniza uya wosu. Elo kuposa uka shirini angalo uka hita kani sikozi hali ya huju. Shia yo chai na yo be unangu chai nusu. Lalebe uwezi zokolo uwe ya nuzi lali. Kuna wakuni magamari. Mkara kaswa mkwa mbenze mimi kasi. Kalo kuri ya mka hemimi benza kosera. Hata mbona ugule mfutu-futu haho. Kwa sababu mimi nzari ya mka hewosi. Kani utendo kasi na msumira hani? Kachache kibomuri ya na wanzi. Haa. Na mkane mka hemutite. Dambo mka hemambao na sile sikada na misile sikada. Hili kwa mbafuwe. Masama isha huwairi mnunda nyanyo. Wadosaga wumezu wosipio. Mami na wari nirienoni? Uwe, wani hala mimi. Zuri tumire, unirise. Wabisho, chokiricho minu ndari. Kiricho hako minu ndari. Webe tuwa kulala wu, amba wunenta kulala wu. Webe tanducha vivi nisho. Wabi mimi, jau ya mimi ndende. Sama reronji wa mwosu kisha na wale. Wisho kari. Wisho kari. Kila siku sama ni kuricha wawo kitandani ungurere minu ndakasi. Ela vivi rero mimi ni zaino za la mkakuchelo wa kidoko sababu ya mafunega kasi hii. Iza kala kibarua chokala hiyo bendo sababu ya kala mimi unanyesha. Mulume ni kutoka hii. Kala si uka hawa. Mulume kutoka. Ube ni utuwe kutumo. Mimi bedi lumbafulu wako. Kwa vijo ni unitumire kazungu wangu. Unitumira. Nirie mino. Kwa vijo uwebe. Tuma sana uwe. Tumo kipata mamini. Tumo kipata. Karakara.
amenibeba namba la kule kondo kingonya baba ndakuuza hedoni. Sasa na bore. Shendo mimi. Zimbo gabeke shesaige zakapendi kumagirwa madzi sisi. Vumbi kama re vumbi renye kama re. Yeni hadhe ananyisa hege za. Alola. Nanyauka. Nanyauka kabisa mboga zangu zinanyauka. Kahau. Kazongo. Mazona ate zambonga. Pani. Não vou gastar de sair no fundo, mas não, não vou gastar. Sim. Tá andando aí. Ah. Ele tinha uma sanita lá, bogas na fa. Quando ele tinha uma lata pai por aí, na gula e haha, por aí jogar e ao, mas ida ha, o calor na bloco magira, não vi vela aqui. Como magra Kuna nasa tunatageza kazi ya. Hene mzere nuni kazi ya ni kuru mbata. Ambo inakuendo kana. Kani tunu kuhancho nda urisi. Mimi inakutangesira kiki kivalo cha mboga kwa sababu kila mara siwe unenda soko. Kila mara soko. Ukianza kwamba soko nivivi ni kuru. Ndo niki kutangesira kiki chalo cha mboga ili. Ukona dema kumaldra kare mboga hanyu mbani. Gwena kini chalo chamboga, kina saidi ya kukungu za bajeti ya mjini ati sikuzi mwana huu ila akili, kuhishi. Niki kutenda zera, wataa udakirichaka marabe mboga mbizo zenye nyingi zenye unazirichaka sana, na mazita kahia. Hakumi rati ni zahawi ila kehezi ya. Mbo zahawi ila kehezi ya. Babi jokino kitaro, pele za kitengeza, ilimi mbini sikale, kumikale sandaka kini. Kone. Ni ambaye ni kitu. Ni ukale ukuna uhaka na mbani na mama. Kazunguru cha wewe. Kazunguru cha wewe. Tutakwenda wano nyingi. Tutakwenda wano na kitu. Kitara uwe. Wada ni gatu kitaro. Ili mimi beni kwa kuganda haha nyumbani. Mamba cha hao kwa yuku beni kwa kuganda haha nyumbani. Nikala hiki wana kaka za ndani. Nde ni magire maji. Koso kona kopia wana kwa uwe. Oh. Kumbe unaona ndahe. Ndahe kwa jeli. Una wivu, baba, una wivu. Mimi nakutengezera ino kitaru cha mboga ili kikusaidie. Wewe unadhanaga kugenye kwa kalani nani? Ni sababu ya ukalaji betya kazuri hilo. Na wivu. Ah, mshamba. Nasona hivi. Hizi bezi nda hapa kwanza na zani zikate kata kisos. Bakuri waziriwe zingine ni kisimbuzi. Lazo kwa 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 Kani penzi hada kwa soko ni mimi mende mkaonewe nami. Wana mbola kena kasi lakini mba na soko ni penzi. Mbira kwa soko ni mkaloza kwenda malamboga mchangu ama uja kwenda mkaonewe. Kwa kena kwa kwenda gulamboga amba. Kala mboga zeya kare ni mbani? Kwa mba na kishanga zosisi. Hizi bena kishanga zosisi. Kwa sababu uwe kara. Unanikazira. Kazi niyo niwe kukadipani. Abenda kwenda sana. Ndakwenda sana. Haya, sawa. Ndakwenda. Sawa. Na sababu tu muka kingi. Ndio ndio na baki ha. Kama kama mboga zangu loneri. Baki ha. Na male wende kwenu wewe. Ah, sana toa. Ora kwa kwe. Ndio ukana kere si raham tarehe. Tunata buna mutu mimi. Tahu gitu, tahu nanti saya beli. Kesemua mesti tengah seruan ya.
Yaani mtu anajaribu kutengeza kila kitu de macho ili kwamba kusaidia mtu, lakini mtukazo na kamari. Washa nwati huku ni mafigazo. Boya. Wakira na naino nakata anakongira ni kuko anakulamusa utakumujibu kwa sababu kukamara simu ee wana nana kuna shulikirato tudote yani kuko ishiwa kuhadirashu yani anakutamini Haya bai mlimango. Mambo sio zambonda kasini, zamba ndaherana mimi. Vile so vile so. Mwana zusi bena mwana mika tano, urala zifunga leso ndizi ya Mtanzania. Kukera na mina ihenza. Tuzi na malaleso. Malaleso. Gura mwe ngatu. Andafu kala ndapata na saa, mana kukana kuna saa nyingine. Ya dahabu, uchambani dahabu, si dahabu. Uchambani, yani saa mbizo yani. Yo na yokiyo nani hata fadhali ni zahera. Unagusu hati. Yo ni katana wana mbrasi nani elifu kumi vidya. Mbana ba. Kana ni wambani elifu kumi. Angala. Mbuna nilolasho. Lomba ndrehera jani. Usa ndo wasi wasi mchangu. Uofu mchangu. Nago nilogo na gamala. Ni muhimu ni mkutimisi. Kwa shanta ndrehera. Kwa fisho. Hera. Hero gora pam Tanzania. She ndrehera rangi ya hireno blue blue hivi. Ndizangayana na white. Angalau nkivala na mimi kale. Nisibeni mkakakasa mbujitije. Ndio. Ngine beni copy. Ngine photocopy. Ngine photocopy. Ndo sahau kuna zrahu vila zrahu ya kondo nkondo vi. Aba mea kuna haru usikishe uwe. Inarusa mwazwana ni akache. Vikara vore kuna zrahu vingine sha kondo nkondo. Aba ya kukumbere kukulu ni redi kuna nyumbifi ni gold. Lakini ikale naka ino kidogo naka naka ndongancho kanduka ndongancho kako keje ni hiyo kutujo sina mbajo tena ndira ben kurehererero jos udanza kasungu habe tabu hiko pani pani ndakala ni pesa nyingi zoka le kudma kuni gurira ndio sasa toka fitanga ya be era tabu sumu shahara wa ino wamese mi handa umezima kasungu kundari cha uo muwe kasungu kundari cha uo muwe mwule mangu uwe mitoto tukuishi kulingana na hali ya bako kulingana na sani tupatazo na garoba patopa wafyo si ambo kalasi di makunguli lakini si ukaletu mkurele joseni pahawa enka mezi unadima kurela kiki mezi uzawa kurela kiki uyo ndo utumu urijo changu Itara kadri niyo zienda asho. Umwezi mingine nao kifika na mindama la siki zingine. Hayo kalona kino kila lucha mwezi uno. Kila ndafata jirimini. Mwavi kumimini mwavi usidi. Mwavi usha mwezi uu zindabira na mwezi uu zao. Nafisho vingine vita mwezi uu. Sapa mkila mwezi unaga na mautuge. Cha. Nafisho. Weka zungunda rja uomu. Si uomu. Ni uomu.
Mimi mchao mumwenga mimi. Mimi mchao mumwenga mimi bila shinda kunigura vitu na batika latini si huu nigura kimwenga mwezi mwingine. Kuna maana yani besha. Kuna maana ya Haya sasa no. Rebecca na Chelewa no chacho. Ndio mangiona kuza nijibu. Na ndrehera makule kundrehera. Siende wasiwasi baba. Mbona una haraka shona kwenda kazini? Si ndio no. No no taratibu za badilika. Kwa vipi tena na chelewa loja uwebe maneno gaga lakini fikara usiku mimi na maneno ya perre usiku sijani loja nini perre za kunina sana wala haya wewe sawa haya Anita Adet nimekutana ngumu na kuifulire kote hero Samba dana wena kuambira sharero kazi nifunda kala na mkutano nenda kwenda na rekodi urifule Nasahau Ah nasahau Samehan sana sahau Sintambona uno kahawa kwako za sivyo Yaani mimi nikurichile malagizo gonyoto mamboga kwako mangine kabisa Kwa mimi no dana pambira bure to wakure ka Yani wewe kusinsikiza yani kwa kifuti. Hafu kwa vinona kwenda na nguo yani vipi? Pani lazima hiyo. Pani lazima rakoti. Kwa sababu zingine ambazo nakunugua ni makuvala. Mimi mwenye wewe na mali za kwambira koti kwa sababu na sababu za kwangu. Oh. Yana uwe mkutano wa mkutano wa bomu. Oh, ni wa bomu kama manya kuvala shati pani. Wa bomu kama manya kwa ati kuvala shati tapaka rakoti. Vikara uwe unawaloga rahimanji. Sababu si koti wala si ino. Yo sababu ya kufala kura kufala roko tiriro. Ndo una malondo kaonewe. Nareo hachia kwako ambu wako na sindo kuchachina upenda. Kila kisi kubeona la kuchelo kwa sababu kuchati kuchati. Ndo maloma ndo makako na roko tiriro. Ndo vikara vivi. Toki za zigi ahenda karingi ze mazini. Kutu kufala shati. Baza nukutakura shati mbizo ya nyambo ya maloka ngale amba. Sindi. Sanita, sanita. Sanita noni bae. Sanita noni. Mpigiru mwambia kwa mwere kubijo. Sabu mwere kubijo. Mbunu wana siku sinuwe dhu yona ntatiza. Wazure hamwe nyefishu. Yoni kukute kunitangezira ino nguwa sikaleta toto. Beza ya nishida hata dhu ya siku sibe niki kwa mbira kitu unatangeza. Choo henta choo hemwe. Sinikoroge kakasungu. Usinikoroge. Kwa u. Usinikoroge. Ama tango jenka ringize madu roko tirengi. Sabu, Hivi bezi nino kamare wana kufunga hachi. Kati ite, na kurusa togo, nyona sinda kufunga. Vikara, no uyo kata na kiza. Na roma peni. Ujo mpene. Mana wafu saibia, asunezi mafuendezi, kumifu uje, uje mkono. Huko panda kuriha ndo kazi ya kuhenda. Usasawa. Kini mpizosi? Mpezos. Sama kisha no jana kirecha kure cha baki. Kani reo kubia kamare? Kirecha kure kure na mala kukituwa. Kani mimi ni reo kubia mimi? Jamani. Chakure hacha dana amba chubi kinti chenye wari kishirani. Tako kwa mwere si reo kubia. Kukita kutam reo kubia ya. Kuna mshimara hani. Wapi unamana umage chote, unamana ukimaza kwa chamu. Kita mpuno. Weta si bakala uchakuroki kukikose mbukila mre uchakuri ya kia jende kaki kufa mchango. Kavunia ndo vizu. Uko kwenye. Ndare uko kwenye. Ndare uko kwenye na bomba la kiri ya huni. Kule jino uchakuri ya mire kukuri ya. Kiko na ndare uko kwenye. Afgara handa fiti, uchakuri kikose unikiri nda kujendire mwenye. Na kuzengile mwenye kwa sababu Jio mwala jokuhenda nini kwa vini kwa Ah, wanda kwa dagu leka njiga kakuku Hai, minobeni nena
ya hiyo biashara unaendayo uwe. Maana unaiangalia kila biashara unaiangalia. Na mera biashara unaenda tu ambayo unaona. Hii ndio ambayo unadima kuitenda. Ndio usaidie visho. Ala zote mbona ambayo biashara mwangu. Kuna kitani gani hiyo ipasu. Kusa nipe ambazo wale nuni kimunine kazi biashara ya kitaminda. Dana mbaa niko kire biashara kwa mda kitaku. Kutoka zungu nawe. Unaweza kutani kwa ulaka. Kusama kisha nchere mchafu. Mtala wabini ndoto. Arena. Kwa kulaba tabadi. Ae, kazi uguwe. Kaza kuri ya jomita. Kutaka uvoya. Nindo kure kwa kuhu hako. Mwana unokumbushi nyama? Kama sani. Mwena mingungu. Taba hazi chumbuza kia. Mwena wala mishake kia. Mwaja kuloka. Mtango jifundishe. Kutosheka na uzikona kipanda. Nuhuta futepingine padaye. Hala na mwela kushukuru. Kuna shukuru kamarela, wena wenda siki. Kuhenda siku bangalo kazana kazigaka kuku, ama tayo samaki, ama tanyama. Kumbu kuenda. Nahenda. Ata kunda nukwa kukisumbe vivi. Moro. Kale. Shwe vivi kare tu urabakala. Kumi kasungu, nana sima nukukwe kukukukukurani nani. Kwa kuja. Nana kumisindikira. Mkara. Udamuwa kufu ya biyashara. Kwa nisho mboga biyashara. Hala tu mboga zamana haa kugula. Unanuza moro wa biyashara. Uwe kwa wala mini kugule biyashara. Nipazo piso rusu nasi. Nikifuwa wa dukani kukunda sanga ya naya mkombere mbere. Uwe kwa wala biyashara nkupe. Wenyonda kwenye kalole uwe huko. Mwenda kwenye huko mbele mba, kwa kama tukani. Kwa vino, uwe mwenyona mba kala kese kukuna za uwe itagule mwa biashara mwenda. Bukenda yafu ndanga kwa mpira nipa kiasi kilani, kama itagula biashara kilani. Uwe nika, kwa kunipa, kwa mpenu imi na kutaka wale huko mbele mwenda. Mwenda mkwa la mkuria. Mchangwa, mwenda kuhenda na mwenda kuendelele hangwenda. Mabijo, nina wala ni mbole niti marugisa kule. Na zope sanda kukati, pikiria biashara ambayo inda kusayi. Ambayo inda kumula. Masikira, mana zope sabeni zizo ku. Mabijo minda kupa, ukale makini, uzipangire, upateka biashara kapa ukadu, alatamika na kukwani, una unga ukambu. Itifika ziloni, kukosa uganawiru kama. Hiyo ndo haondo atuma nzira hao ya nambele. Na malenu manjuwe, kugonya ukanipa mingo mpanja. Ha? Ha? Kukakole? Ha? Kasuna kala ni pusu zino. Hei, pusu zino.
Kubadilisha. Nihe kanda kubadilisha yani. No kitu. Nani. Kazungu. Karibu mlumangu, karibu. Karibu. Hivi mbona vitu vingi vingi? Ama no. Hapa. Oh. Kwa hivyo no biashara ambayo ndo ore zapangana. Ugao vile. Kuna maya. Karibu tena ndo kolo janika. Ore tinda tosha. Kitara ndo biashara kwa ndira na goma pili zigoni. Wala kafingira na kabisa. Donko na bahabu kwa mbora kafuna hizi. Kafuna mafuha, kafuna perfume, kafuna ino tutexi, kafuna mbine. Hata za kuguraisha haba. Isa nga kugurira, eh? Mchangu. Ulo, niwe mbona we. Ah. Kwa unabula vitu vino, amba jita kuja nge ta kuja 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 vala, maisha ngo suru. Unabula vitu vino, jakazi yaani kara. Nakana zo pesa wale kazitosha. Amba gini wadawu ya uka na mbira pesa kazitosha. Ukatafuta zingine kangeza mchangu. Apo na vigara vino ni. Ino ni cosmetic ino. Ama ni salon ino. Ni vitusha ani vina laki. Mimi hea. Ugeona bahanga gule vitu wajo kafuni. Maana vikara kuna ishi hero kwa mbani befu. Nakukanda kama nahenda kazi uwe. Nikona kazi. Nikona bahanga gule vitu mafuha. Angalewa kumire umu nyumbani. Apa dah cara kuenda kuenda kembaru ani? Unda pernah kata apa kata sendiri ne? Nanti saya dia enggak lah untuk orang yang kubu kubu lo bercara pun saya. Canggu nikon. Bukan nak kasih yang gula. Uwe wana biru nama la biasara. Badala ukatenge zeyo budgeti uone pesa kazitosha. Nuhiro na mbre mumangu zizi pesa kazitosha. Inaeta jikungezo wa vizi. Unagula mikoba. Unagula sinu mchukwe mafua gani gaga. Utuwa yani vitu wa majuta. Apita nmoro wani. Uwe kuna shukuranishu umungu. Haa vinamana. Vinamana yani vino. Unaona we. Uwe kuna shukuranishu umungu. Vino mkoba unako na jimbala na unako na ndoleka hata mimi pira mini. Vigara kala unahalua. Kala unamala mkoba. Mba ure unambere mkoba. Ure unamala mkoba. Mino za kupa. Kala zo pesa udazi humira kufugulo biyashara. Amba ungepata faido kwa gulo mkoba ure unamala. Una ziyo yira. Sanita. Zuzi, siku humi irebu ule vitu kukishindo kunda hala. Ule malafishi vino pakarini. Ikana mbino zeno kona funga gule vivi, angalau nasukukale funda nuka, angalau. Kume fosho, uyo kufenzeka u. Sanita. Ah, sanita noni. Sanita ngalwa ni mato, ni maisha ngalwa. Ngalwa mato noni. Biashara sila zimokole na mamilioni vende. Natumora malaku ngana weberi biashara tu biashara. Nolito biashara joku hindi moja biashara. Buki anza biashara bando unapate sinu pesa za kungala mwanengu. Habe ni mmuro wani? Nuhu ngale kwa anza bando hindi biashara. O biashara kundo kaya ndeka. Udanikosera. Udanikosera sana. Ubu ndabaki vishu uwe. Uwe. Nona uwe. Ndabaki vishu uwe. Ndabaki vishu jirije. Sabizo ya nyenza kugurira hii mlumangu. Kahina kene? Ayo miwani na ayo isa kukutoma uwe. Na nikazigura ya kwangu. Kali hibini. Dekuko sokoni. Ambako kazungu kenzi nende. Panzani. Vinambanda kuenda sana.